tulivyosema hapo mwanzoni, samahani sana kwa sauti. Kama tulivyosema hapo mwanzoni, nilikuwa nikisema kwamba tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1997 watu wa AFDL pamoja na APR wakaweza kuua zaidi ya watu 300 kati ya vijiji vya Chanzerwa hapo Binja. Wakati watu wa AFDL waliingia katika hizo vijiji, majeshi ya hao watu wa AFDL ikaanza kuingia nyumba kwa nyumba na kuua watu, na hesabu za hao watu haikujulikana. Walikuwa wakitumia kama vile shoka ndogo kwa kukata watu vichwa na hiyo shoka. Basi wakapeleka vile vile watu wengi sana katika pori, hawakujulikana mahali ambapo walipopelekwa. Na hawa watu waliopelekwa walifungwa hapo, mpaka wengine wakafungwa pia sehemu za Buhimba. Na wakati waliwafunga, waliwafungia wote ndani ya kanisa la 8e CEPAC. 8e CEPAC ni Communauté des Églises Pentecôtistes en Afrique Centrale. Ni humo hawa watu wote waliweza kufungiwa, na baada ya kuwafungiwa humo waliwaua wakiwakata vichwa na jembe. Wale waliojaribu kukimbia wote wakapigwa risasi. Mili za hawa watu zikaweza kutupwa zote ndani ya choo ya hiyo hiyo kanisa. Kwa hivyo watu wa AFDL na APR waliua bila kuchagua wanaume, wanawake na watoto. Ila wengi kati ya wale waliouliwa ilikuwa ni Wanyarwanda wa Hutu. Lakini haijaimanisha kwamba hawakugusa kabila zingine, sababu wa ndugu zetu wa Nande pia wengi wa hapo Buhimba waliwezaka kuuliwa katika hiyo mauaji ya Buhimba. Kwa wale waliopona, wengi miongoni wao wakashuhudia ya kwamba watu wa AFDL na APR waliweza kuua watoto wengi sana, na walikuwa na wagonga vichwa kwa vikuta ama kwa miti. Mti yenye kushimama, unakamata mtoto kwa miguu, unapiga kama fimbo kwa kichwa, inapasuka kwa mti ama kwa jiwe ama kwa ukuta. Kwa hivyo zaidi ya watu 334 ndio waliweza kuhesabiliwa kwamba waliweza kupoteza maisha siku hiyo. Tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 1997 watu wa AFDL APR waliweza vile vile kupeleka watu 17 wa kutoka kijiji cha Vichumbi. Vichumbi inapatikana karibu kando ya Lake Eduardo ama Lake ya Eduardo. Hawa watu waliweza kushtakiwa ya kwamba waliweza kuua mwanajeshi mmoja wa AFDL. Na wakasema kwamba waliweza kumuua kwa mabishano fulani fulani ambayo haikukua yenye kujulikana kabisa. Basi kwa hivyo wakaaji 22 wakaweza kupelekwa katika hiyo hoteli ya Ruindi kwa kwenda kusambishwa. 5 kati yao 22 wakaachiliwa. Lakini wale wengine wote ambao walibakiaka huko mpaka leo hawajawahi kuonekana. Basi naita tupeleka moja kwa moja sasa tuzungumzie mambo ya kolektivite ya Bwito. Baada ya kuvunja kambi za Katale na Kaindo, wakimbizi wengi wa Hutu wa Kinyarwanda wakaanza kuhangaika na kuhangaika kutembea hapo Bwito mpaka mwezi wa 3 mwaka 1997. Walichangana na population ama wakaaji wa mtaa, na wale wakimbizi wengi ambao walikuwa kikimbilia huko Bwito ilikuwa ni Wahutu. Kwa hivyo watu wa Maping katika kuandika hiyo ripoti yao wakasema ifuatayo: baada ya vita ama ya mashambulio huko kwa kambi ya Katale,
iliyopitika mwisho wa mwezi wa 10 mwaka 1996, watu wa AFDL APR waliwezaka kuua watu 188 na wengi kati ya watu walikuwa ni Wahutu katika kijiji cha Rusovu hapo Tongo. Baada ya kukusanyisha wakaaji, majeshi ya AFDL wakawafungia hawa watu karibu 15 hivyo ndani ya nyumba tofauti tofauti, na wakawaua wakitumia jembe ama hama kwa kichwa. Kisha kuwaua wakachoma nyumba. Mwezi wa 11 ama mwezi wa 12 mwaka 1996, watu wa AFDL wakaweza kuua watu 200, raia 200, na wengi miongoni mwao walikuwa ni Wahutu sehemu za Bambu, na huko ilikuwa ni ndani ya vijiji vya Musanza, Marangara, Kanyangili, Kagando na Kishishe. Hapo Kagando, watu wa AFDL wakaweza kuomba kwanza raia wajikusanye ili wapokee chakula pamoja na chumvi. Na walipojikusanya wakawafungia, wakawafutia vikundi vidogo vidogo pamoja ndani ya nyumba tofauti tofauti. Baada ya hapo hizo nyumba wakazichoma kwa moto. Mwezi wa 11 ama mwisho wa mwezi wa 10 ama mwezi wa 12 hivi mwaka 1996, watu wa AFDL wakaua watu 185 Wahutu ndani ya hiyo kijiji ya Duane. Duane inapatikana pia hapo hapo Tongo. Baada ya kuwashika hawa watu, wakati wako wanafanya msako, waliwafunga kamba, wakawaweka ndani ya nyumba, na baada ya hapo majeshi ya AFDL ikachoma hizo nyumba, hiyo nyumba. Na hawa watu wote walikufaka wakichomeka. Na mili yao ikaweza kuzikwa sehemu mbalimbali kwa vikundi vidogo vidogo, watu 4 ama 5 ndani ya shimo moja. Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1996, watu wa AFDL wakaua karibu wa raia 300, na wengi kati yao walikuwa Wahutu, miongoni mwao wanawake na watoto. Na hawa waliweza kuuliwa katika kijiji cha Bukombo ndani ya teritoria ya Ruchuru. Walipofika watu wa AFDL APR wakaomba wakaaji wakusanyike ili wafanye mkutano pamoja na wao. Wakawazunguka, na baada ya hapo wakapigwa wote risasi. Kabla watoke hiyo kijiji, majeshi ya AFDL na APR wakaiba madawa na wakabomoa vile vile hospitali. Tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 1997, watu wa AFDL APR wakaua zaidi ya watu 10, na wengi kati yao ni Wahutu tu, miongoni mwao watoto na wamama, hapo katika mtaa unajulikana kwa jina la Mushababwa hapo tuko Bambu. Walipofika watu wa AFDL na APR wakaambia watu wote mkusanyike pamoja, sababu kuna mkutano ambao tunataka kufanya. Wakazunguka wa watu wote basi, na wakapiga risasi bila kuchagua nani ni nani. Mawiki kadhaa iliyofuata kukakuwa sasa ushambulio kwa hiyo kambi. Mawiki kadhaa iliyofuata baada ya ushambulio ya hiyo kambi ya Katale, mwisho wa mwezi wa 10 mwaka 1996, watu wa AFDL APR waliweza kuua watu 188 hapo Rusovu, na wengi kati yao walikuwa ni Wahutu. Rusovu inapatikana vile vile katika groupment ya Tongo. Baada ya kukusanyisha hao watu, majeshi ikawafunga watu 15 kwa nyumba moja, 15 kwa kile kwa nyumba moja hivyo hivyo, na wakawaua wote kwa kuwagonga hama kwa kichwa ama kwa kata vichwa na jembe.
na wakachoma hizo nyumba. Mwezi wa 11 au mwezi wa 12 mwaka 1996, watu wa FDLR wakaua zaidi ya watu 200, na wengi kati yao walikuwa ni Wahutu. Humo humo Bambu, katika kijiji kinajulikana kwa jina ya Musanza, Marangara, Kanyangili, Kagando na Kishishe. Hapo Kagando wakaomba tena wale wa wakaaji wakusanyike ili wapate chakula na chumvi kama tulivyoeleza mwanzoni hapa. Wakawafunga katika kwa vikundi vidogo vidogo, kisha hapo wakaweza kufanya nini? Wakachoma hiyo nyumba ya hawa watu, nyumba zi walikuwa wakiwaweka ndani. Mwezi wa 11 ama mwezi wa 12 mwaka 1996, wakaua watu 85 wa Kihutu hapo katika kijiji cha Duane. Hawa watu walipokisha kukamatwa, wakafungwa na wakawaweka wote ndani ya nyumba moja, na hawa na jeshi wakafanya nini? Wakaunguza hiyo nyumba, na hawa watu wote wakafariki. Basi, kwa hiyo yote ambayo unasikia ndugu, tutakupasha ya kwamba watu wa APR walifanya kazi yao pamoja na FDL, lakini hiyo kazi inawezekana kwamba haikuwa kazi nzuri. Ni kazi ya huzuni, hata kama walita ni kazi ya kukomboa, lakini haikuweko nzuri. Basi kwa hivyo tarehe 31 Disemba wakaingia pia kwa vilaji ya Bukombo, na huko vile vile wakaweza kuua watu baada ya kuwadanganya ya kwamba kuna mkutano wa kusanyika kwa hiyo mkutano. Hiyo pia ilikuwa ni shida kali kabisa. Haijatosha, tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 1997, hawa watu wakaua watoto na wanawake hapo Mshababwa, kama nilivyosema huko Bambu. Hiyo nakurudilia ni sababu hiyo mapinge ni hiyo ripoti yao walikuwa kiandika. Usijulize kwa nini mbona inarudilia tena hivyo, sababu ile ilipitika wanaisema kwanza, kisha wanarudilia kwa ufupi ile ambayo walio kutana ama waliopata. Basi kwa hivyo hawa watu wakaweza kuomba wajiunge pamoja kwa vikundi vikundi, na walipojiunga na wakafanya hiyo vikundi, wakauliwa wote. Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 1997, mamia ya watu kauliwa hapo Kazuba. Walipofika Kazuba, hao watu wa Afdeli wakaomba kiongozi wa kanisa ya Waadventiste, ama ile tunaita mchungaji wa kanisa la Waadventiste, aite watu wote ili wakuje kwa mkutano. Wale wote waliokuja kwa kanisa wote walipigwa risasi hiyo siku, na kuna wale ambao wakawachoma wazima, wakawachoma na wako hai ndani ya nyumba zao. Kwa hivyo hawakuchagua mtoto ni nani, mkubwa ni nani, mama ni nani ama baba ni nani. Kati ya tarehe 12 na tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 1997, watu wa Afdele na APR waliweza kuua mamia ya raia hapo
Kabizo, na miongoni mwao wengi walikuwa ni Wahutu wa Kinyarwanda. Kama kawaida tu, wanaambia watu mkuje, kuna mkutano, hiyo mkutano msikose. Na wengi kati hawa wakapigwa gongo kwa kichwa. Mili zao zikawekwa kama vile wanapangaka kuni, kisha zikachomwa. Na kuna mtu aliyeshuhudia akasema ilikuwa ni watu 157. Territoire ya Masisi, tuizungumzie pia kidogo. Ilikuwa usiku wa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 1996. Katika kijiji cha Tebero na Njango, Wahutu waliokuwa vile vile na silaha wakapiga risasi. Wakarusha bomu kwa magari ambayo ilikuwa kibeba wakaaji wa kawaida. Nao wakaaji wengi miongoni mwao walikuwa ni Wanande. Tarehe 7 Novemba ilikuwa ni asubuhi. Hawa Wahutu wakaua wale wote ambao walizaka kupona wakati waliweza kurusha hiyo bomu kwa hiyo gari, na wakaweza kuiba mali ya wale watu kabla waunguze hizo gari. Kuna wengi wakasema ya kwamba mili ya watu iliyohesabiwa siku ile ilikuwa ni 760, na zikazikwa zote kwa shimo tatu kubwa. Hawa waliouliwa walikuwa kitoka Goma tarehe 6, na walikuwa wakitafuta namna ya kuingia sehemu za huko Ubeni, Butembo huko. Lakini kusudi la kuwaua hawa wa ndugu mpaka kwa leo haikuwahi kujulikana. Kati ya mwezi wa 11 mwaka 1996, wa Exfar na Interahamwe ambao waliokuwa wakienda na kimbia waliweza kuua kati ya watu 5 na watu 11 hapo Ngungu. Ngungu ni kijiji kingine kidogo. Hapo tuko Masisi. Tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 1996, watu wa AFDL na APR wakaua watu 97 katika kijiji cha Matanda. Na wengi kati yao walikuwa ni wakimbizi wa Hutu. Tarehe 7 Disemba mwaka huo tu, watu wa AFDL wakaua watu 310. Miongoni mwao wengi walikuwa ni watoto na wamama, walikuwa kitoka katika kijiji cha Kinigi hapo Masisi. Kwa hivyo hao watu wa AFDL wakashtaki wakaaji na kusema ya kwamba miongoni mwao wengi ni Wanyarwanda wa Hutu ambao wako na weka nyumbani kwao ama wanakinga wanalinda wa Exfar na wa Interahamwe. Na wakati hao watu walifika, hao watu wa FDL walifika hapo, walikuta tayari wa Interahamwe walisha kwenda, hawako tena kwa hiyo kijiji. Kwanza watu wa AFDL wakapenda waeleze wale wakaji waliopatikana hapo, kuambia kwamba sisi msituogope, hatutawafanya vibaya, tutakuja tuwasaidie na tuungane tutumike pamoja. Kwa hivyo wakawaweka vikundi ndogo ndogo katika nyumba tofauti tofauti. Na hizo nyumba ni gani? Wamoja waliingia kwa katika kanisa la Adventist, wengine katika shule la msingi lilikuwa hapo la Rubona, na wakaambia mkuje huko ili musikie mazungumzo ambayo tutafanya na nyinyi. Ilipokuwa jioni kidogo hivyo, majeshi ya AFDL kafika hapo na wakaweza kuwa watu wote waliopatikana ndani humu wakitumia jembe, wakitumia shoka, wakiwagonga nazo kwa vichwa. Basi na wakaenda vile vile kwa manyumba ya raia wengine na kuwaua katika nyumba zao, na wote wakazikwa hapo Kinigi, shimo kwa shimo mbalimbali hapo, hizo shimo ambazo wanazika watu wengi kwa safari moja. Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1996, watu wa AFDL APR
wakaua zaidi ya watu 218 ndani ya kituo ama kijiji cha Katoi, sehemu za Masisi. Afdel ilipofika, wakaomba chef kutimie, yule aliye kiongozi wa kijiji. Wakamwambia kwamba aitishe watu wake wote. Kwa hivyo, wana neno la kuambia. Na huyo chef kutimia alipoitisha watu, na kuambia kuna neno ambalo mutaelezwa hapo. Matokeo ilikuwa ni nini? Walifunga wa watu wote, na wakawachoma visu, na kuwapiga shoka kwa vichwa. Na wale waliojaribu kukimbia wakapigwa risasi. Wamama wengi na watoto wengi, wakaaji vile vile pamoja na wakimbizi wa Nyarwanda waliokuwa hapo, wahutu waliweza kukufa. Tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 1996, watu wa AFDL wakaua zaidi ya watu 460 wahutu. Miongoni mwao wengi kabisa walikuwa ni wanaume, hapo katika kijiji cha Kausa karibu ya Nyamitaba. AFDL ilipofika hapo, wakasema kwamba wako natafuta wa Interahamwe na wanahitaji watu kuhusiana na wao, kusameana, kurumiana, ili waishi katika usalama na umoja. Na kwa hivyo wakaitisha watu wote wakuje kwa mkutano, na watu walipokuja kwa mkutano wakapigwa wote risasi. Na kuna wale ambao waliweza kufungwa ndani ya nyumba, na katika hali ya kuwafunga ndani ya nyumba wakauliwa huko. Kuna wengine wakawabeba kwa mashamba na kuambia huko kwa mashamba tunaenda tumika, tuwaoneshe kazi, na huko vile vile wakuweza kurudi. Na kuna wengine vile vile wakawabeba kwa kilima inajulikana kwa jina la Kanyabihanga. Wengi kati ya watu hawakuza kurudia, la ikionekana kwamba waliweza kuwaua na hama. Na wale waliweza jaribu kukimbia ni Masasi. Baada ya hiyo mauaji ya AFDL hapo, wakaweza kubaka wanawake wengi sana, na hesabu ya wanawake waliobakwa siku hiyo haijulikani. Wamama wengi, watoto wengi, wakimbizi wa Nyarwanda, wale waliokimbia kambi ya Mugunga, walikuwa kati ya wale wenye walizaka kubakwa siku hiyo. Tarehe 24 na 25 Disemba mwaka 1996, watu wa AFDL APR walikuwa kitokea Kilolirwe, wakaua zaidi ya watu 159 hapo ku parish ama parokia ya Nyakariba. Hapo tuko ni Masisi tu. Walipofika ndani ya hiyo kijiji, watu wa AFDL wakaambia watu wote wa Nyamitaba na Nyakariba kwa kusanyiki hapo kwa parokia ya Nyakariba, ili waweze kusikiza neno ambalo watakalo watolea. Wote wakawafunga kabla wote wapigwe hama kwa kichwa. Walikuwa nawafunga mikono. Walioitarajia kukimbia hawakuweza kupona, wakapigwa risasi. Kasisi mmoja akaweza kuuliwa hapo kwa hiyo siku. Mili ya wale wote waliouliwa wakitupa ndani ya mashimo karibu ya hospitali ndogo iliyokuwa hapo ya parokia, na mahali pengine ambapo panaitwa Camp Nord. Mwaka 1997, watu wa AFDL wakaanza kurudi tena na kuja kuchimba mifupa ya wale waliozika. Na hiyo mifupa mengi kati yao iliwezaka kuunguzwa hapo hapo tu. Basi tukihesabu kuanzia mwaka wa 1996 mpaka hiyo miezi iliyofuata, AFDL na APR waliweza kukaa juu ya kilima ya Mufunzi, na huko juu ya kilima wakaua watu wengi sana.
Samahani kidogo, huko juu ya kilima ya mfunzi waliweza kubeba watu wengi huko na wakawaua, na hesabu ya wale waliouliwa huko kwa hiyo kilima mpaka leo haikuweza kujulikana. Na kuna wale ambao walipotea vile vile ndani ya vilima ya Ngungu. Kama wanakushakia wewe kama mraia ya kwamba uliongeaka na Wahutu ama unatumika na wao ama mlikuwa marafiki, basi kwa mipaka ambao walikuwa kiweka hutapita. Na kila mara watu wa FDL walikuwa naingia kijiji kwa kijiji kwa Ngungu, Murambi, Kashovu, Karangara, Mumba, Kibabi na Nyambisi wakitafuta wa adui zao. Kwa hivyo wengi wakasema na wakashujia ya kwamba waliouliwa walikuwa ni mamia za watu. Kwa hivyo hiyo kilima cha mfunzi wakaja wakakiita Nyabihanga. Maana Nyabihanga ni nini? Mahali ambapo mifupa ya kichwa imezikwa kwa Kinyarwanda. Mwisho wa mwezi wa 12 mwaka 1996, majeshi ya FDL ikaweza kuua kati ya watu 16 na watu 22 wakichomwa ndani ya nyumba hapo Muheto. Muheto iko kwa kilomita 10 ya Nyakariba. Mwanzo wa mwaka 1997 wakatoka huko Muheto wakiacha wakiua watu 16. Tarehe 9 Januari mwaka 1997 watu wa FDL na APR wakaua zaidi ya watu 130 hapo Bitonga. Walifika asubuhi sana ndani ya hiyo kijiji cha Bitonga na wakaanza kushtaki wakaaji wa hapo. Na wengi wa wakaaji wa hapo ni Wahutu. Wakamwambia kwamba nyinyi mko natumika na wa ex-FAR na wa Interahamwe. Kwa hivyo wakaanza kupiga risasi na kurusha mabomu kwa manyumba za hawa wa raia. Tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 1997 watu wa FDL wakaua watu 14 wa kutoka wote wazaliwa wa jamaa moja. Watoto wa nyumba moja. Hiyo nyumba yao ilikuwa ikipatikana katika kijiji cha Kanyangote karibu ya paroki ama paruasi ya Matanda. Tarehe 25 Januari mwaka 1997 watu wa FDL na APR wakaua zaidi ya watu 20 Wahutu hapo katika kijiji cha Kalangala. Majeshi kaza kuomba wakaaji wakusanyike wote kwa ajili ya mkutano. Wakawazunguka, kisha baada ya hapo wote wakaripuliwa kwa risasi. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 1997 watu wa FDL wakaweza kuua zaidi ya mamia ya watu, wengi kati ya Wahutu hapo Bubaya. Wengi kati ya wale waliouliwa waliweza kuuliwa kwa risasi, na wengine kwa visu, na wengine wakawachoma na wako wazima na wakawachomea ndani ya nyumba zao. Watoto wengi na wamama wengi waliweza kufa katika hiyo mashambulizi. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 1997 watu wa FDL APR hapo Nambi wakaua watu wengi sana na hesabu yao haijulikane. Walifika hapo Nambi wakati ambapo siku ya soko, ni kusema siku ile ambayo watu wanafanyaka soko ya wanyama, soko ya ngombe kama unataka, wakati wanasha uchuruzi wa ngombe, wakasema kwamba kuna watu ambao waliiba ngombe hapo kwa soko, waliiba ngombe kisha wanazileta kwa soko. Kwa hivyo wakachukua watu 30 au 50 hivyo, na magharibi watu wakasikia masasi na lia. Na kesho yake asubuhi kuja kuangalia wakapata mili 15, na kati ya mili 15 kulikuwa wanawake wawili huku kwa kilima cha Kayonde.
Mili ya wale wengine wote iliweza kupotea mpaka leo haijapatikanaka. Mwezi wa nne tuyo mwaka wa 1997, watu wa AFDL wakaenda Mushake. Walikuwa kitokea Mushake, Kalolirwe na Ruvunda. Na huko wakaua hesabu ya watu isiyojulikana katika kijiji cha Chandarama. Wengi waliweza kuliwa kwa lisasi ama kwa jembe. Kufuatana na mtu mmoja aliweza kushuhudia kwa waandishi wa hiyo rapor Mapingi, akamwambia kwamba wengi wa kati wale waliouliwa wakati ule ilikuwa ni wanaume peke yao. Basi wakaaji wa hiyo kijiji hawakukua na la kuchagua, waliwapasa wazike tu watu wao wao wenyewe karibu ya mto wa Kinyabibuga. Tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huo tu, watu wa AFDLR wakaua zaidi ya mamia ya watu hapo Mweso. Na wengi kati yao walikuwa ni Wahutu, Wanyarwanda ambao walikuwa nenda kwa soko ya Kabizo. Basi kwa hivyo majeshi ilikuwa huko juu ya vilima ama juu ya kilima ya Kilumbu. Wakaambia watu wote mkuje mfanye mkutano. Wamoja kati ya wale walioenda wakauliwa kwa risasi, wengine wakawachoma wazima. Mili za wao watu wengi katupwa katika maji ya Mweso. Na kuna wale wengine wakaweza kuzikwa wazima hapo nyuma ya paruasi ama parokia ya Mweso. Tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1997, watu hao hao wa APR wakaweza kuua wa raia 17, na baada ya hapo wakaingia kuiba mali ya wakaaji wa Ruzirantaka. Walikuwa nakuja kuiba nyumba ya kiongozi wa shule hapo. Lakini wakati walikuja kuiba nyumba ya kiongozi wa shule, kukakuwa kama vile mabishano. Na kwa hivyo katikati hali ya mabishano, mwanajeshi mmoja wa AFDL akauliwa. Basi kwa kusema hawa majeshi ambao walikuja kuiba waende kujitetea kwa wakubwa wao, kwa kusema waonesha kwamba ndio hatujue tutaeleza nini, waliua mwenzetu namna gani, basi hawa majeshi wakaanzisha vita na wakaua watu 16 katika hiyo kijiji. Tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1997, Wamaimai, majeshi ya Kihutu, watu wa autodefense wakaua vile vile kati ya watu 7 na watu 20, na miongoni mwa hao watu wengi kati yao walikuwa ni Watutsi huko katika kijiji cha Ngungu. Basi wakati hiyo iliposikilika, watu wa FAC na APR wakashuka na wakachoma vijiji vya Katovu, Ufamando, Musongati, Kabingo, Rubaya, Kanyenzuki, Kibabi na Ngungu. Na wale waliokufa katika hiyo vijiji hesabu yao haijulikani. Tunaelekea mwezi wa 8 mwaka 1997. Watu wa FAD na APR wakaunguza vile vile mamia ya watu wazima. Na wengi kati yao walikuwa ni Wahutu ndani ya kijiji cha Mushangwe. Baada ya kuambia watu mkuje tuzungumze na nyinyi na tunahitaji kila mtu akuwe hapo. Walipoingiza wote ndani ya nyumba moja wakachoma hiyo nyumba. Baada ya kufika kwa kiti cha uongozi Kinshasa, Laurent Désiré Kabila, yule ambaye alikuja na watu wa AFDL, APR na wa Mai Mai Wahunde, basi ikaonekana ya kwamba mambo yaendeki vizuri kati yake na hao watu. Wakaanza kumshtaki Laurent Désiré Kabila ya kwamba anataka kuanzisha jeshi lingine mpya
na kikata watu wa APR ni kusema jeshi la Rwanda lisiendelee kuishi na kufanya kazi yake gisi litakikana ndani ya Kivu. Kwa hivyo majeshi mingi ya wa Mai Mai ama vijana wengi wa Mai Mai wakaanza kufanya vita na kuchukua kama majeshi. Tarehe 22 Julai mwaka 1997 vita vikali vikazuka huko katika kijiji cha Katale, kilomita 12 ya Masisi, mahali ambapo AFDL na APR walikuwa na kambi ya kijeshi. Tarehe 29 mwezi wa 7 majeshi wa FAC na APR wakapata nguvu kutoka msaada kutoka Goma ya majeshi mengine, na wakaanza kazi ya kutembea nyumba kwa nyumba huko Masisi. Waliua watu wengi sana, na wengi kati ya watu ilikuwa ni waraia ambao hawakukua na hatia. Wengi kati ya watu ilikuwa ni Waunde, na wakasema nyinyi Waunde mko na saidiana na wa Mai Mai. Kwa hivyo watu wenye waliandika hiyo kitabu ya Rapport Mapping wakasema ifuatayo. Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 1997 watu wa FAC APR walikuwa kitoka kwa kambi ya Katale, wakaua zaidi ya watu 50, miongoni mwao watoto na wamama, na waliweza kuwaua ndani ya shamba ya ndizi, shamba ambazo zilikuwa karibu na vijiji vya Mutiri huko sehemu za Masisi. Wale waliopona na kukimbia kijiji baada ya kufika kwa majeshi wakashikwa, wakafungwa na wakapigwa risasi, na wengine wakawaua kwa kuwaponda vichwa kwa hama. Mauaji iliendelea vile vile katika vijiji mbalimbali kama vile Kiterire kando na hapo. Na hao watu AFDL wakaendelea mpaka Nyabiondo kwa kilomita 19 ya Masisi. Njiani mwao wakaua makumi za watu, wakaiba mali na wakachoma zaidi ya vijiji 10. Na kati hizo vijiji kulikuwa Masisi, Bulwa, Kani, Bwabo, Bungabo, Kihuma, Luashi, Bukombo, Kamarambo pamoja na Kinyaguto. Basi na tuende sasa kwa teritori ingine, tuzungumzie teritori ya Nyiragongo amele tunetaka Petit Nord. Teritori ya Nyiragongo ni ndogo kabisa kwa teritori zote za Nord Kivu, na hiyo inapatikana kati ya Goma na hiyo tunaita volkan ya Nyiragongo ama hiyo mlima wa moto wa Nyiragongo. Basi humo kulikuweko na kambi ya barefisha po Nyiragongo. Kuna kambi ya wakimbizi ilikuwa ikipatikana hapo. Na kwa hivyo, hiyo kambi ambayo ilikuwa hapa ilikuwa ni kwa barabara ya kutoka Goma ukielekea Ruchuru. Tulipofika kati ya mwezi wa 10 mwaka 1996, majeshi ya AFDL pamoja na APR wakaingia, na walikuwa naingia kidogo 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 mundani ya parki ya Virunga ama shamba la wanyama la Virunga ambayo inapatikana kati ya Rugari huko Ruchuru na Kibumba ndani ya teritoria ya Nyiragongo. Basi watu wa Mapinge wakaandika ifuatayo. Ilikuwa kitu tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 1996, watu ambao wajulikane na walikuwa na beba silaha, silaha hizo kalikali za vita, walikuwa kitu ya mamia, zaidi ya mamia hivyo, wakaingia katika vijiji vya Rugari na Kibumba. Wale watu waliokutana na wao wakawaua, walishambulia magari za watu zenye zilikuwa natembea kutoka Goma kwenda Ruchuru. Basi kulikuwa vile vile wachezaji wa mpira wa timu ya Butembo ambao walikuwa naenda Goma vile vile, wote wakauliwa wakati ambapo roketi iliwezaka kusukumwa kwa gari yao. Kufuatana na habari ya walioshuhudia kwa hawa watu walioandika hicho kitabu, wakasema ya kwamba watu wa Fazi, Force Armee za Iroas,
kuna wale pia ambao walikuwa wanapaswa kusindikiza wale wa kwenda cheza mpira, lakini nao miongoni wao wakakufa. Na wale waliopona wakati walikimbia ndani ya pori wakafuatiliwa na wakawaua huko huko ndani ya pori. Tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1997 watu wa AFDL wakaua zaidi ya watu 30 hapo Kanyati na Muja. Walipofika Kanyati, majeshi AFDL ikaomba watu wote wakuje kuwasaidia ili wapate hawa wa Interahamwe. Na walipokuwa njiani wakaanza kuambia watu wakaaji walale chini kwa udongo. Na baada ya kulala chini kwa udongo wakawapiga risasi. Watu 23 wakafa. Hiyo jioni wakaingia Muja. Na hapo Muja wakapiga risasi kwa watu wote waliokutana nao. Zaidi ya watu 10 wakakufa na 4 walikuwa wenye kuumia. Kwa hivyo majeshi ya AFDL kashtaki wakaaji wa Muja, wakasema ya kwamba wakaaji wa Muja waliweza kutoa makaa. Waliweza kujitoa kwa kazi ya kubadili. Ni kusema unaleta makaa, mimi nakupatia tuseme nyama. Wakasema wakaanza kutoa makaa kwa chakula, wa Interahamwe wanawaletea makaa, wao wanapatia Interahamwe chakula. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kusudi yao ya kuwaua. Territoire ya Beni, na hapo tuangalie na Lubero vile vile huko Grand Nord. Mwaka 1997 mpaka 1998 majeshi ya AFDL na APR ambao mwezi wa 6 mwaka 1997 walikuwa wakianza kujiita wao wale wa AFDL na APR walianza kujiita FAC, yani kwa sema Force Armée Congolaise, ama ndasema FAC, Force Armée Congolaise. Hawa watu pamoja na hawa watu wa APR waliweza fanya mauaji mengi sana huko Lubero na Beni. Tutawakumbusha kwamba 95 juu ya 100 ama 95 juu ya 100 ya wakaaji wa huko ni Wanande. Na wachache sana kati yao walikuwa wakimbizi ambao walikimbiaka kutoka kwa territories zingine kuja huko kwa kujificha. Lakini walipo hawa waasi wa AFDL na APR ambao wanajiita FAC walipofika huko wakafanya mauaji ya hali ya juu kuliko gisi ilikuwa Masisi, kuliko vile ilikuwa Ruchuru. Hiyo mauaji ilifanyika mwaka 1997 baada ya kuachana na AFDL APR. Vikundi mbalimbali na vikundi mbalimbali vya wamai mai kwa hapo mjini, wakati ambapo watu waligundua ya kwamba Rwanda inaendelea kuingia kwa mambo ya nchi yetu, Rwanda imeendelea kuingia katika hali ya kuzoofisha nchi, watu wakaanza kupinga namna ambapo AFDL na APR wanaendelea kutesa wakimbizi, wanaendelea kutesa wakaaji, wanaendelea kutesa hata vikundi vile vya wamai mai. Wengi wakaanza kukimbia na kujitoa katika hizo vikundi vya AFDL na wengine. Basi kwa hivyo watu wa AFDL na APR wakaanza sasa kushambulia wakaaji, kusema ya kwamba nyinyi wakaaji mko natumika na wamai mai, nyinyi wakaaji mko naambia wamai mai watukimbie na vitu kama hizo. Kwa hivyo watu wa Mapinge wakaandika ifuatayo. Tarehe 6 Januari mwaka 1997 watu wa AFDL na APR waliweza kuwa watu 184 na wakachoma miji ya Kyavinyonge hapo Beni. Majeshi iliyotoka Butembo wakakuja kutafutana na wamai mai wa kutokea huko Kasindi. Wale wanaitwa kwa wamai mai Kasindien. Hiyo majeshi wao wamai mai Kasindien
walizaka kufanya kia vinyonge iwe kama vile shamba lao kubwa. Baada ya wiki mbili, kabla ya mauaji ifike, vita vikali viliwezaka kupitika kwa kilometa 40 na hapo kia vinyonge, ndani ya kijiji kia Kyondo, nekafanya kwamba watu wa AFDL wakimbie waende mpaka Butembo. Baada ya kufukuzwa wa mai mai wa kia vinyonge, majeshi ikaomba wa sivile ama wakaaji watoke kwa nyumba zao, na kila mkaaji mwenye alikuwa anatoka alikuwa anapigwa risasi kwa kichwa. Wakatupa vile vile mabomu ndani ya manyumba ya watu, na hesabu ya wale watu waliokufa ilikuwa mwingi. Kati ya mili 184 ambayo ilizaka kupatikana, kulikuweko vile vile mchungaji wa kanisa umoja ambaye alikuwa anataka kueleza wa majeshi ya AFDL ya kwamba msiue maraia ambao wanapatikana ndani ya kanisa. Mili hawa watu wote ikaweza kuzikwa ndani ya shimo kubwa karibu na hapo tu. Basi mwanzo wa mwezi wa kwanza mwaka 1988, majeshi ya FAC, ndio Force Armée Congolaise, nikusema ni AFDL inachangana na APR wanabadilisha jina, wakaua hesabu ya watu ambao isiyojulikana hapo Kyavinyonge. Majeshi iliweza kutokea Kyavinyonge ili wakuje kutafuta wa mai mai ambao waliowakimbia wataki kutumika na wao tena. Katika hiyo kazi ya utafiti waliuaka watu wengi sana na wakaiba mali ya wengi sana. Tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 1998, majeshi ya FAC na APR wakaua wakabaka hesabu ya watu isiyojulikana na wakaiba mali ya watu wengi sana kabla waingie huko Butembo ndani wakipita nyumba moja kwa moja. Na wale waliouliwa waliweza kushtakiwa ya kwamba wao pamoja na wamai mai vurondo waliweza kushambulia kambi ya hawa watu wa FAC APR ambayo ilikuwa kwa kilima cha Kikyo. Kilima ya Kikyo haiko mbali sana na Butembo. Tarehe 14 mpaka 17 mwezi wa 4 mwaka 1988, watu wa FAC APR wakaua mamia za watu na wengi kati yao wakaweza kubakwa na wakafunga watu wengi bila hatia sehemu za Butembo. Na kuna watu ambao waliweza kusema hesabu ya wale waliokufa ilikuwa ni 300. Na hawa watu wa FAC na APR wakasema ya kwamba tumeua wa watu sababu walikuwa wakiungana mkono na wa mai mai ambao walikuja kutupiganisha hapo Butembo. Kwa kutafutana na wa mai mai iliweza kuchukua siku nyingi sana, na wengi kati ya wale waliouliwa wakauliwa kwa risasi ndani ya nyumba zao, na wengine wakawapeleka kwa kambi ya Kikyo, kambi ya wajeshi ya Kikyo, na huko wakapigwa risasi ama wakawalalisha chini na gari la jeshi likapita juu ya vichwa vyao, na kuna wale wengine wakawazika na bado wangaliki hai. Basi katika hiyo muda wote wakati ambapo wako natafutana na hawa vijana, hawa majeshi wa AFDL, kama vile nilivyosema, walikuwa kipita nyumba kwa nyumba kutafuta wa maimai. Wanawake wote waliokutanana na wao ama wasichana wote waliwezaka kubakwa ndani ya nyumba zao. Kwa hivyo wanaume wakaweza kuwa na sukumwa kulala na dada zao ama kulala na wasichana wao ama kulala na mama zao ama kulala na tate zao wanawake. Mwaka 1996
na mwaka 1998 Wamai Mai Kasindien wakaanza vile vile kuchukua watoto vijana waungane pamoja na wao huko katika territory ya Lubero. Baada ya kifo ya kiongozi wao mkuu, hawa watu wa Mai Mai wakagawanyika. Kikundi kimoja kikatoka ndani mwao kikajiita Mai Mai Vurondo. Watoto wadogo wa umri chini ya miaka 11 wakaweza kualikwa kuingia kwa hiyo Mai Mai Vurondo, na wakielezo ya kwamba mkikuja mnajiunga na sisi tutawapea pesa. Na kuna wale wengine ambao waliweza kupelekwa na nguvu bila wao kutaka kuingia hata kwa hiyo vikundi. Na wakati walipokubali kuingia huko, wakaanza kuwafunza uchawi, wakaanza kuwachanja, na wakaanza kuwatia alama mbalimbali ili waonekane wao ni vijana wa kikundi cha Vurondo. Na hawa watoto waliishi kwa maisha moja mabaya, maisha ya tabu, maisha ya kuchukiza, maisha ya kudharau, maisha ya kutisha, na maisha ile ambayo haiwezi kukupendeze wewe kama mzazi, mimi kama mzazi kamwe. Ilikuwa ni maisha ya hofu na hatari. Basi ndugu yangu, ni hapo tutenda kumalizia hiyo kipindi ya 4, tukikukumbusha tena ya kwamba Kongo yetu ni moja, itabaki moja na itaendelea kuwa moja. Mimi na wewe tukiungana na tunashikana mikono hivi, tutashinda. Tulishapitia mubia mingi sana, na mwenyewe umeona tumepitia mengi, na tutashinda tu kama mimi na wewe tunaungana pamoja. Wakati ujao tutenda kuzungumzia Kivu ya Kusini, na hiyo itakuwa ni parti ya 5 ya hiyo chapter ya 2, na ninaamini hapo ndio tutenda kumalizia hiyo chapter ya 2 kisha tuingie kwa chapter ya 3. Asante tena sana kwa usikilivu wako wema, asante kwa muda uliotoa, kwa wakati uliotoa kwa kutufuata. Kama kawaida, programu siku ya kwanza Kiswahili, siku ya pili Lingala, siku ya tatu Kifaransa, siku ya nne Kiingereza. Kwa hivyo utufuate, ujifunze historia nchi yako na ujue kile kilichopitika. Wengi wamezungumzia hiyo ripoti ya Mapingi, wamesema ni vizuri mwenyewe ujisikilie na uielewe na kuijua pia. Ni ya maana sana sana sana. Najua tukikupatia vitabu, kitabu yenyewe isome ni kikubwa hivyo. Ni nono kabisa hivyo. Ni karibu page 560. Hautaimaliza. Basi kwa hivyo tukamua, na kwa kuomba kwa watu, tuwe na ikata kidogo kidogo, pole pole, tuwe na kupatio kama hadisi, na wewe utakuwa naijua. Aksanti tena sana kwa usikilivu wako wema. Kwa hivyo tukutane tena wakati ujao. Ilikuwa ni mimi wenu hapa Odon Bulamba. Ni mimi ambaye nimekuletea hiyo taarifa ya habari na kujulisha mambo ya rapor Mapinge. Leo tunazungumzia chapter yake ya pili, mambo yaliyotokea mwezi wa 7 mwaka 1996 mpaka mwezi wa 7 mwaka 1998. Asante tena kwa usikilivu wenu wema. Tutakutana tena wakati mwingine, wakati ujao. Kama hujawahi kujiunga pamoja na sisi, basi usikose, ni wakati wako. Ujiunge. Ingia hapo kwa nani yetu ya YouTube, ujiabone kama hujawahi kujiabone. Kama ulishajiabone, usiklike tena. Gawa video zetu kwa ndugu na marafiki, na usisahau kuklike sur j'aime. Na kwa mwisho nitakuaga nikikutakia mazuri makuu, na Mwenyezi Mungu akubariki. Tuonane tena wakati ujao. Nitenda kusema kwaheri sasa kwako. Siri ya mtungi haijuae ni kata. Asante, kwa heri na ala msiki. Tuonane tena.